kujolea na kujiendea haja na kujichafua. So the story is bigger than you see here. Kwa hivyo hadithi ni kubwa kuliko vile ambavyo unaona hapa. Hallelujah. Hallelujah. What a beautiful church. Ni kanisa la kupendeza kiasi gani. And in the history of the house of the Lord. Na katika historia ya nyumba ya Bwana. Now the choice is clear. Sasa uchaguzi uko wazi. That you choose righteousness. Kwamba uwe uhaki. Only righteousness and then you go to the kingdom of God. Ni uhaki tu kisha utakwenda katika ufalme wa Mungu. Hallelujah. Hallelujah. And so we are going to go out there and see what is out there. Na hivyo basi tutakwenda kule nje tuone nini ambacho kiko pale. And I will try to walk with them. Na nitajaribu kutembea na wao. Last week, juma lilopita, we walked a kilometer. Tulitembea umbali wa kilomita moja. And one thing I always tell you, na kila kitu kimoja ambacho kila mara nawaambia, when this kind of visitation comes, wakati mtembeleo wa aina hii unapokuja, make sure you stay away from sexual sin and sexual lust. Hakikisha kwamba umekaa mbali na dhambi ya ngono na uasherati na tamaa ya ngono. Because it comes, don't even say amina. Hata usijaribu kusema amina. You know when the spirit of the Lord speaks, he knows why he speaks, right? Unajua wakati roho Bwana anaponena anajua ni kwa nini ananena. Make sure these are the days you make spiritual gains. Hakikisha kwamba hizi ndizo siku ambazo unapata zile faida za kiroho. So you can build your life for eternity. Ili kwamba ukajenge maisha yako kwa ajili ya umilele. In other words, capitalize on this. Kwa maneno mengine ukaitumie hii sawa sawa. Maximize on this. Ukaitumie hii sawa sawa. Especially the pastors and the bishops. Hasa sana wachungaji na maaskofu. I know that the Lord has helped me to engage with you and so in that way you have walked the walk. Na najua kwamba Bwana amenisaidia kuwaweza kuwaelekeza na kwa njia hiyo mmetembea mtembeo. But still we need to be tighter because you are out there, you are meeting the outside world. Lakini hata hivyo tunahitaji kukaza zaidi kwa sababu mko pale nje mnakutana ulimwengu wa nje. Because for me you know I can see when I look at you I see a little bit more than you on the other side, right? Kwa sababu najua kwangu mimi naweza kuona napokutazama naona hata upande ule mwingine wako. Hallelujah. Hallelujah. So make sure you maximize on this. Kwa hivyo